Sasa Kimomanyi ambao ni soft steward, tunasaidiana na ndugu katika uongozi wa Chemical and Allied Workers Union bilateral board. Pesa ya wafanyakazi ambao ndio nataka ku highlight kwamba tukiweka pesa yetu ya sako ya kujiendelesha katika maisha na pesa ambao ingepeleka watoto wetu shule, hiyo pesa imebadilishwa ikawa ndio ya kufanya biashara ya bilateral, na lija ya kwamba hiyo pesa pia ni moja yao ambayo imeibiwa haiko kwa accounts za hiyo sako, na pia pesa ya pension ambao wafanyakazi wanapo retire, it is a contributory fund that wamechangia waweke kwamba baada ya kustaafu kazini iweze kusaidia yule mfanyakazi kujiendelesha katika maisha. Ajabu ni kwamba pesa hii yote haiko hata ndururu kwa county ya pensioners. Trustees wamejaribu kufuata na tunaona kwamba walio na mamlaka awasikizi haya na waweze kurekebisha na pesa hii iweze kurejeshwa katika kikapu kile ama akaunti ile ambayo ingesaidia wafanyakazi baada ya kuritaya. What it means that when we retire from our job, we don't have a future hope, kwamba mtu anaenda tu, wengi wetu tunazikia wanaenda wanakufa kwa sababu hawana future, hawana kitu ya kuwasaidia. Na hii ni mikakati iliyowekwa na management iliyokuwa sawa wakati wa hapo mbele. Sasa tumepata management ambao ni walagai, ni mafisi, ni manyangau, they don't mind giving a worker ama mtu ambaye wametumia baada ya kustaafu apate haki yake. Haya ndio tunalilia kwamba lazima serikali iweze kuingilia, iweze kuona kwamba wameweza kuona mfanyakazi apate haki yake kama Mkenya, kama wale wa Kenya wengine.